kwenye channel yangu hii ya Meg at Home. Leo nitakuwa naandaa tambi za kukaanga. Kama unavyoona mahitaji yangu yatakuwa ni tambi, robo ya tambi kutoka kwenye lile boxi la tambi. Pia natumia sausage mbili. Unajua tena mapishi ni ubunifu, kwa hiyo nitatumia sausage kwenye hizi tambi zangu za kukaanga. Natumia vijiko viwili vikubwa vya sukari. Natumia iliki, hii ni moja ya kiungo ambacho kitaongeza ladha kwenye tambi zetu hizi za kukaanga. Na unapoongelea tambi za kukaanga, basi tunahitaji mafuta. Natumia mafuta robo kikombe. Basi karibu tuandae tambi zetu za kukaanga na visausage pembeni. Nitaanza na kuchemsha sausage zangu. Hizi sausage nitazichemsha kwa dakika 15. Wakati sausage zinaendelea kuchemka, nitakata hizi tambi, nakata tu mara moja. Wakati sausage zangu zinachemka, nitaanza kuandaa viungo ambao natumia iliki. Kwa hiyo nitatwanga iliki. Hizi iliki nazitwanga tu kidogo ili ziweze kufunguka. Kwa hiyo unaweza kuona nimeshatwanga iliki zangu. Napenda kuziloweka hizi iliki ili niweze kupata ile harufu yake kuliko kuweka iliki nzima nzima afu mtu wakati anakula anakutana na maganda ya iliki. Kwa hiyo nimeshazitwanga kuzilainisha afu nitaziloweka wakati naendelea kukarangiza vitu vingine, afu mwisho wa siku nitachukua tu yale ile juice ya kutoka kwenye iliki. Sausage zimeshachemka, sasa nitazitoa. Nikishatoa sausage nitabandika kikaangio kwa ajili ya kukaanga tambi zangu. Nitaweka mafuta, natumia robo kikombe ya mafuta. Mafuta haya yataendelea kupata moto. Sausage ni moja ya chakula ambacho unaweza ukatumia kwenye sehemu nyingi. Unaweza ukatumia kwenye chipsi, unaweza ukacheki hii link hapa, nimeandaa chipsi za sausage. Kwa hiyo unapochanganya mayai unavitupia visausage vyako. Kuna sausage unaweza unakula pembeni tu kama vinyama. Kwa hiyo sausage zangu ziko tayari, mafuta yanapata moto. Mafuta yakishapata moto, tutaanza kukarangiza tambi zetu za kukaanga na visausage na sukari. Baada ya mafuta kupata moto, nitatia sausage. Na hizi sausage nitazigeuza kwa mafuta kama dakika mbili hivi, zikaangike tu na mafuta. Kuwa makini, mafuta yanaruka, kwa hiyo angalia uso huo. Unaweza kuona jinsi sausage zimeshakaangika vizuri. Sasa ni muda wa kutia tambi. Kwa naweka hizi tambi zangu, nazigeuza na mafuta. Nitaziacha kidogo ili ziweze kulainika na mafuta, na itakuwa rahisi kwangu kuzigeuza. Kwa naziacha kwa muda ziweze kulainika na mafuta. Hakikisha unageuza tambi zako ili zisije zikaungua. Kwa unaweza kuona tambi zimeanza kubadilika rangi. Kuwa makini zisije zikawa nyeusi. Unaweza kuona mafuta niliyoyatumia ni mafuta mengi, kwa hiyo tambi zinakaangika haswa. Kwa zikishabadilika hii rangi, nitachuja mafuta yangu afu nitatia maji kidogo ili ziweze kuiva vizuri. Kwa unaweza kuona jinsi nilivyozikaanga vizuri. Kinachofuata, nitachuja mafuta ambayo nimetumia kukaangia hizi tambi, kwa sababu kuacha mafuta yote haya yanaweza yakaleta madhara tumboni. Kwa unachuja yale mafuta niliyokaangia tambi zangu. Nazirudisha tambi jikoni, afu natia maji sasa. Natia maji kidogo ili tambi zangu ziweze kulainika. Hapo
Sababu ukizikaanga na kula hivyo hivyo itakuwa kama unakula vijiti. Kwa hiyo ni vizuri kuzitia maji kidogo ili ziweze kulainika. Kwa nitaziacha zichemke vizuri na haya maji kwa dakika 10. Alafu tutaendelea kutia vikorombwezo vingine. Wakati tambi zinaendelea kuchemka nitatia iliki. Unaweza kuona kwamba nilichuja iliki, nililoweka iliki yangu kwa muda. Sasa nitachuja nipate tu yale maji ya iliki. Na ni vizuri wakati unaloweka iliki yako iloweke na maji ya moto. Ile inarahisisha kupata juisi ya iliki haraka zaidi. Kwa hiyo hapo unapata tu ule uharufu wa iliki lakini hauhangaiki na maganda ya iliki. Nimeziacha tambi zikachemka kwa dakika 15, kwa unaweza kuona zimeiva vizuri. Na uzuri wa tambi za kukaanga ni kwamba hazishikani. Kwa unaweza kuona hata baada ya kuzichemsha bado zimechambuka vizuri. Kwa baada ya kuzichemsha na kuhakikisha zimeiva vizuri kama kawaida unapopika tambi zako, nitachuja yale maji yaliyobaki. Sikuweka maji mengi kwa hiyo hayajabaki maji mengi. Kwa hiyo nikishazichuja vizuri hasa ndo muda wa kutia sukari. Sukari nimetumia vijiko vikubwa viwili, vijiko vya kulia chakula vikubwa viwili. Kwa sasa nitaweka sukari yangu na nitaigeuza ili isiweze kushika chini. Kwa nitaendelea kuzikoroga hizi mpaka maji yakauke kidogo na tambi zangu za sukari zitakuwa tayari. Kwa hizi ndo tambi za kukaanga na sukari na visoseji pembeni. Hakikisha sukari haiungui kwa sababu sukari itakapoungua italeta ladha ambayo sio kabisa. Kwa kama umezichuja tambi zako vizuri zikawa zina maji, basi ukitia sukari unaziacha tu kidogo ile sukari zichanganyikane kidogo. Hakikisha sukari haiungui. Unaweza kuona maji yamekauka vizuri na sukari imechanganyikana vizuri na tambi zangu. Basi sitaiacha hii sukari ikae sana jikoni kwa sababu inaweza kaleta ile harufu ya kuungua. Lakini unaweza kuona jinsi tambi za kukaanga zinavyochambuka, zinakuwa na rangi nzuri na visoseji basi inapendeza. Kwa hiyo tambi zangu za kukaanga ziko tayari. Gani zilivotoka vizuri, rangi yake inapendeza. Kwa hiyo ni kutokana kwamba nilizikaanga kwanza kabla ya kuzichemsha. Tambi hizi basi unaweza kula na mboga ya maharage kwa sababu zina sukari, basi zinaenda vizuri na mboga ya maharage. Pia na visoseji pembeni, mambo ni murwa. Basi kama umependa video hii usiache kucheki video nyingine ambayo nimetumia sausage kwenye chipsi mayai. Basi tukutane wakati mwingine. Bye bye.